Haya, tukizamia taarifa nyingineyo ambayo ni taarifa ya kuhuzunisha, wanafunzi sita ambao walifariki kwenye ajali Ijumaa ya wiki jana katika eneo la Chuani Kitui Mashariki kwenye barabara ya Kibwezi Kitui wamezikwa kijijini Muona, huku waombolezaji wakigubikwa na huzuni wakati wa ibada ya maziko yao. Kati ya sita hao, watoto watatu walikuwa wa familia moja, wengine wawili wa familia nyingine, huku mmoja akiwa wa familia tofauti. Steven Zioka alihudhuria ibada ya wafu ya wanafunzi hao na hii hapa taarifa yake. Mamia ya wakazi hapa walijitokeza kwa wingi mapema Ijumaa kuwapa buriani watoto sita wa shule ya msingi ya Chwani na ya upili ya Chwani walioaga dunia wiki jana baada ya kugongwa na gari aina ya Probox walipokuwa wakielekea shuleni. Majeneza sita ya kipangwa hapa mbele ya laiki ya waombolezaji waliojawa na huzuni. Hii familia ilikuwa inategemea watoto sana kwa sababu walikuwa wanaopanga wanafika shuleni mapema kabisa na walikuwa wachelewe. Familia zikikosa la kusema kwa kuwapoteza wapendwa wao wengi kwa wakati mmoja. Viongozi wakichukua fursa ya kuzifariji familia hizo. And I'll be taking up the matter with the Director General of Kenya, who are the owners of the road. At the very least, let us mark those black spots. Kutokana na vivo vya watoto hao, Rais William Ruto alitoa mchango wa milioni moja, huku kamishna wa Kitui Kipchumba Ruto akiwatahadharisha madereva kuwa angalifu. We are going to put it in a security committee that the road is endangering people's life and something must be done. Huku lalama zikitolewa kuhusiana na barabara hii ya kutoka Kibwezi kuelekea Kitui, ambayo ni barabara ya kilomita 136. Macho yote sasa yanaangazia kwa serikali kuu kuona ni namna gani itafanya marekebisho. Steven Zioka, KTN, kutoka eneo la Chwani, kaunti ya Kitui. Naam, tunaziombea faraja ya familia za watoto hao sita na kwamba roho zao zilazwe mahala pema peponi. Na nitakaporejea kutoka pumziko fupi, mtazamaji, nitakuwa na kujuza yanayo